Listen, Master Ndongo. I think I may change Gina from Eli to Ali. Juni liambiwa that love is blind. That's why nimekamu kuku bride. Mi upenda time home eva dress. Ndiyo mana nimekamu kuku address. Jumi huwa umeni impress. See, I hope tunaweza enda na ye express. Pia nilisikia ukisifiwa kijijini. Venyewe ni hot, unafanya temperature degrees za wasezi pande. Sikatai atakani nipata D. But sai niko kampo nikisomea degree. Nasikia siku hizi hukuwa na maboyi wa makali. Na ninajua hiyo si pia pressure. Hiyo ni bia pressure. But hiri mimi ninatafuta dem tu wa kumari. Katai huwa umekavu yani haga. That's why umejaza tu makavu iti. Ama unataka ni change jina ni jite muna. Juu mina dai kwenda na wewe kwa moon up. I hope unaweza get vile na kuanga nimekupenda. Yani unaweza niamini. Jumi nishakuamini. Listen. Master Ndongo.